Farisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, "Rabi, unajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa kuwa hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi." Yesu, mtu huyu akaja kwa Yesu. Yesu akajibu akamwambia, "Amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni." Nikodemo akamwambia, "Awezaye mtu kuzaliwa akiwa mzee, aweza kuingia tumboni mwa mamake mara ya pili akazaliwa?" Yesu akajibu, "Amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa moto na kwa Roho Mtakatifu hawezi kuingia ufalme wa mbinguni." Bwana barikia dishi. Mtoto mwanamke na jina lake ataitwa Berlin Hasiala.
sana muna karibu nyasa yanza muna beri kasiara kumu kana kuwa. Yeah. Rahatu sana kuhu. Sana. Rahatu sana kuhu. Sana. Rahatu na yemeri yao. Yeah. Nyasa yangu ni lugha na kumu kana kuwa. Yeah. Rani wii. Yeah. Rahatu nyasa. Yeah.
Hallelujah! Hey!